Haleluya. Mwanamke ni kitu chema. Leo tunazungumzia kuhusu mwanamke, tukiongea na wababa. Tazungumzia kuhusu mwanamke, tukiongea na wababa. Apataye mke, apata kitu chema. Ni Mithali 18 na ule mstari wa 22. Maandiko inasema ya kwamba apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Amen. Biblia haijasema ya kwamba apataye mke apata malaika au apata mnyama. Hapana. Biblia inasema ya kwamba apataye mke hupata kitu chema. Amen. Kitu chema cha thamani. Lakini inatia uchungu sana. Inahuzunisha sana kuona kuna baadhi ya wanaume wanawatesa mno wake zao. Wengi wao wanataka mke awe kama malaika, lakini wanasahau ya kwamba mke ni ubavu uliotolewa ndani ya mwanaume, na huyo mwanaume alikuwa ni mwanadamu na sio malaika. Sasa itakuwaje utegemee huyo mke kuwa malaika wakati wewe mwenyewe mume sio malaika? Kama vile ulivyokuwa mwanadamu, una makosa, unaweza kukosea. Basi ni hivyo hivyo pia na mke wako ambaye sio malaika, ni mwanadamu kama wewe, naye pia anaweza kukosea. Kikubwa ni kuzungumza na kusameheana. Kuzungumza na kusameheana. Kusamehe na kusamehe. Kwa sababu makosa, kama wanandoa, makosa yatakuwepo tu. Makosa yatakuwepo tu. Lakini kitu kikubwa ni kukaa chini na kuzungumza na kuombana msamaha pale ambapo inatakiwa kuombana msamaha na kutengeneza. Amen. Na kuna aina ya wanaume ambao wanataka wake zao wawe kama minyama fulani hivi, kama vile ng'ombe. Yaani mume akisema he, mke akubali. Yaani mke akubali kila kitu mume anasema. Kwa hiyo mke akisema na yeye ngoje na yeye atoe maoni yake au mawazo yake, basi mwanamke atapewa kichapo kama vile ng'ombe. Kama vile ng'ombe ambayo inakuwa inaongozwa kwenda mahali. Ili mradi tu yule mwanamke aseme okay, ndio. Aseme au afanye yale ambayo mume anataka afanye. Lakini hawa wanaume wa namna hii huwa unasahau ya kwamba walipoenda kuoa wake zao, hizo ng'ombe zilikuwepo. Huyo mwanaume wa namna hiyo huwa hakumbuki kwamba akitaka kuoa ng'ombe zilikuwepo, lakini ng'ombe haikumvutia. Alivutiwa na yule mwanamke, akaona ya kwamba huyo ndo mwanamke anayefanana naye, na akamuoa. Sasa iweje leo tayari mmeshaanza watoto wazuri, ila bado unamshika mkeo kama vile ng'ombe? Jamani,
kweli Mungu awahurumie wanaume wa namna hii. Mwanamke kama msaidizi ana haki zote za kuchangia mawazo katika maamuzi yoyote yale ndani ya familia. Ana haki ya kuchangia, kutoa mawazo yake, kutoa anafikiria nini, anawaza nini, kwa sababu tayari ni msaidizi. Ila shida kubwa ambayo iko leo, wanaume wengi huwadharau wake zao. Wanadhani wao ni wakukaa jikoni tu, la kuzungumza hawana. Lakini Mungu akasema mwanamke ni msaidizi, na kwa sababu kubwa sana ya Mungu kuita mwanamke kwamba ni msaidizi. Amen. Kwa hiyo mwanamke ana haki pia ya kutoa maoni yake katika maamuzi ndani ya familia. Amen. Utasikia mwanaume mtawala, yani mume ambaye ni mtawala, yani yeye ndo anatoa neno la mwisho, mwanamke hataki kuzungumza. Utamsikia akisema, yani huyu mwanamke si mnyenyekevu bwana. Wewe mwanamke wewe, Biblia inasema wanawake mwatie waume zenu, nyenyekee chini ya waume zenu. Ni kweli mwanamke amtii mume wake, ni maandiko yanasema hivyo. Lakini mara nyingi mume ambaye huwa anadai mke anyenyekee, mke atii, mara nyingi huyo mwanaume hampendi mke wake. Mara nyingi wanaume wa namna hiyo wanakuwa hawapendi wake zao, isipokuwa wanataka heshima ya nguvu. Hawataki kunyenyekewa tu, lakini pia wanataka kuogopwa. Mwanaume ambaye kila saa anataka mke anyenyekee, atii, anyenyekee, huyo mwanaume hadai tu kunyenyekewa, lakini anataka aogopwe. Anataka mke wake amuogope. Yaani huyo mwanaume ni anataka tu mke wake amuogope, ili kila kitu anachosema mke aseme ndio, fanya hiki ndio, nenda kule ndio, usifanye hiki ndio. Yaani mke asiongee na uza nini, akisema tu kwamba naye azungumze, mwanamke hauna utii. Kwa hiyo mume ambaye analalamika kunyenyekewa, mara nyingi huyu mwanaume hampendi mke wake, kwa sababu mwanaume anayempenda mke wake, ule upendo wa kweli, ule utii wa mke huwa unakujaga wenyewe automatic, wala hauombwi. Hautomkuta mume anayempenda mke wake anaombwa kutii mke amtii. Huwa utiifu unakujaga automatic kutokana na ule upendo anaopewa. Utii unakujaga wenyewe kwa sababu tayari roho yake ina furaha na amani. Amen. Na hawa wanaume ambao ni watawala, wengi wao wamekuwa wakiwaona baba zao wanawashika vibaya mama zao, wanawatesa mama zao, na hao vijana wakawa wanaumia, wanalia kwa jinsi mama zao wanateseka. Lakini cha kushangaza ni kwamba nao pia sasa wamekuwa wababa, wameoa,
wameendeleza ule mkoba wa baba zao wa kuwatesa mama zao. Yaani yale ambao walikuwa wanayachukia enzi za utoto wao, akimwangisi baba yao anamtesa mama yake. Naye sasa anakuwa amekuwa ameoa, naye pia anamtesa mke wake. Sasa mbaba, nikuulize swali. Uliumizwa na mama yako alivyoishi, lakini mbona hujabadili kitu? Mwanaume, sikia. Mwanaume, sikia hii jambo. Mwanamke unapomfanya kuogope ni hatari sana. Kwanza wewe mwenyewe kuna vitu vingi unakosa. Unapomfanya mwanamke aishi maisha ya uoga, ya kukuogopa, kuna vitu vingi wewe mwenyewe ndani mle unakosa. Kuna raha nyingi mwanaume unakosa. Kuna starehe tele mwanaume unakosa. Kwa sababu mwanamke anapokuwa amejaa uoga, anakuogopa, anakuwa hana ule uhuru wa kutumia nafasi yake ya ubunifu. Unaona? Maana mke akiwa na uhuru anakuwa mbunifu sana, afanye vitu vizuri ili mume afurahi. Lakini sasa anapokuogopa, ule uhuru wa ubunifu unaondoka, anakuwa hana ujasiri wa kufanya jambo jipya, maana hajui utalichukuliaje. Unaona? Anakuwa hana ujasiri wa kujifunza mambo mapya, maana hajui utalichukuliaje. Kwa hiyo mwanamke akiishi kwa kukuogopa, anakuwa anawaza tu, hivi leo nimekosea wapi? Hivi akifika leo atanipiga? Akirudi leo nitasemwa? Leo akirudi atavunja nini? Leo akirudi ataniambia nini? Kwa hiyo mwanamke anashinda siku nzima anawaza ukirudi utafanya nini, badala angewaza leo mme nimfanyie nini, leo mme wangu nimpikie nini, leo mme wangu itakuwa ni staili gani. Yaani anakuwa ni uoga tu kwa yale mawazo mazuri ambao angekuwa nayo ili wewe ukirudi ufurahi, hayapo tena. Mwanamke anayemwogopa mume wake hana muda wa kujifunza mambo mapya mazuri. Hata nguvu za kufanya bidii zinakuwa hazipo, kwa sababu amejaa uoga na hofu. Yaani hofu ndio imemjaa, uoga ndio umemjaa. Mwanamke akiogopa, akimwogopa mume wake, kwa kweli mwanaume unakosa raha tele, unakosa starehe nyingi. Mungu atusaidie sana. Biblia inasema katika Waefeso 5 na mstari wa 22, nasema ya kwamba enyi wanawake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Utiifu huu ambao Mungu anatamani tuwe nao sisi wanawake ni wa maana sana, upo kwa kila mwanamke, na ni lazima kila mwanamke aliyeokoka kumtii mume wake.
Lakini huu utiifu ambao tunaambiwa tuwe nao huwa mara nyingi ni kama vile udongo. Mwanamke ni kama vile udongo, unaupalilia, yani umeupalilia na ule upendo, unaumwagilizia maji, maneno mazuri, maneno matamu, ukarimu. Yani nakwambia ile mbegu nyenyekevu itapanda vizuri. Ukishapanda mbegu ya upendo, ukarimu, kumheshimu mke wako, mimi ninakwambia itazaa mbegu nzuri ya unyenyekevu. Hakuna mwanamke anayeshikwa vizuri akamdharau mume wake. Kwa hiyo Mungu hajakosea kusema hapa kwamba enyi waume zenu wapendeni, enyi waume wapendeni wake zenu, Waefeso 5 na mstari 25. Na akasema tena ya kwamba katika ule mstari 28, vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama mwili, kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Tena hakuishia hapo, akaendelea na ule mstari wa 33 akasema ya kwamba lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe. Halafu akishafanya hayo akasema tena kwamba wala mke asikose kumstahi mumewe, wala mke asikose kumstahi mumewe, kumshika vizuri mke wake, mme wake, kumheshimu mme wake, kumtunza mme wake, akitapitia ule upendo, wala mke asisite, asikose kumpenda mme wake. Kwa hiyo baba, mnaona ya kwamba hapa upendo wenu kwa mke wake zenu una maana sana, una maana mno. Ukipanda kwa mkeko chuki, unavuna chuki. Ukipanda furaha, unavuna furaha. Ukipanda upendo, jamani, unavuna unyenyekevu. Kwa hiyo maneno ya Mungu yako wazi kabisa kutusaidia kuwa na ndoa zenye furaha. Mwanaume anayempenda mke wake, ule upendo wa kweli, upendo wa kweli, sio ule upendo wa faida. Maana kuna wanaume wengine kuta anampenda mke wake ghafla, kwa sababu kuna kitu anataka kumwambia, kuna kitu anataka kumdanganya. Kuna jambo najua hapa hapa, kama simdanganyi mwanamke huyu, hili swala silipati. Kwa hiyo kuna hawa wanaume najua kumdanganya mke wake kwa upendo feki, ili apate kitu kwa mke wake. Huo sio upendo tunaozungumzia, ule upendo wa kweli toka moyoni, upendo wa kimungu. Mwanaume anayempenda mke wake upendo wa kweli, kama vile anavyojipenda mwenyewe, yaani mwanaume ambaye hapendi kumwona mke wake analia, mwanaume ambaye hapendi kumwona mkewe ameumia, mwanaume ambaye hauwezi kustahimili kumwona mkewe anaumizwa, yaani huwa haombi mke awe mnyenyekevu, huwa hana muda wa kumwambia mke wewe, si mbona si mtiifu mwanamke wewe, mbona wewe haunyenyekei? Hana huo muda. Kwa sababu gani? Mwanamke anajikuta yeye mwenyewe tayari anaheshimu mume wake, anampenda mume wake, ananyenyekea mume wake. Unajua mwanaume, Mungu hajamwambia mwanamke kupenda. Kwa nini?
kwa sababu upendo tayari umo ndani ya mwanamke. Tangu siku Mungu aliumba mwanamke, alimuumba ndani yake na ile roho ya upendo. Upendo umo mle, ni kazi ya mwanaume au tunze ule upendo usidi kuwaka, kuchanua, au upendo ufifie na ufe na uishe. Kwa hiyo upendo kwa mwanamke upo, na haswa ukiangalia mama katika ile hali ya kuzaa watoto, upendo upo na unaendelea. Kwa hiyo kila mwanamke ameumbwa na roho ya upendo, kila mwanamke ana upendo. Ndio maana mkikumbuka nyinyi wanaume mkiwa vijana, ndikuwa mnawarubuni watoto wadogo kwa vitu vidogo sana, kidogo tu chipsi, wengine tu biskuti, tu juisi, mnaharibu watoto wa wengine kwa vitu vidogo sana. Kwa sababu gani? Wanawake upendo wao upo tu. Kwa hiyo mume anayempenda mke wake upendo wa kweli, huwa haombi kunyenyekewa au kuheshimiwa. Hapana. Mwanamke ana jibu mara moja. Ulichompa mwanamke huwa anakiongeza na nakurudishia. Kwa ule upendo mwanamke anapokea kwa mume wake, huwa unamfanya ajifanye, ajione wa maana, ajione wa thamani, ajione kuwa mume wake anampenda. Na hiyo inamfanya mwanamke afanye kila kitu, afanye juhudi zote za kumfurahisha mume wake. Atajifunza mambo mapya, atafanya kila kitu ili mradi mume wake afurahi. Amen. Mwanamke ni kitu chema. Yaani mpaka Mungu aseme kwamba mwanamke ni kitu chema hakika. Yaani hapo Mungu hajakosea wala hajabahatisha. Mwanamke ni kitu chema. Mtu akiona kitu chema, cha thamani, cha gharama, huwa anakitunza kwa uangalifu. Huwa anakitunza kwa uangalifu mkuu sana. Sasa wewe mwanaume, wewe baba, huyo mke ambaye ni ubavu wako, huyo mke ambaye ni ubavu wako, je, unamtunza kweli kwa uangalifu? Ni ubavu wako, maana yake akiumia na unaumia. Je, kweli unamtunza kwa uangalifu? Wanaume wengi wamekuwa wakithamini mali zao kuliko wake zao. Wanathamini magari, majumba, mashamba kuliko wake zao. Lakini huwa unasahau ya kwamba hao wake zao walifanya kazi kubwa sana ili huyo mume afikie mahali alipo. Walichangia sehemu kubwa sana ili hayo maendeleo yaje. Wanawake wamewavumilia sana waume zao ili hayo maendeleo yaonekane. Kuna hata ambao wameuza mkaa magengeni, wameuza sijui kama ni nyanya kichwani mtaani. Wamefanya kazi nyingi sana ili maendeleo yaje katika familia. Lakini baada tu ya kuinuliwa, mume ana kama mke tena hamfai, ni mchafu. Mara amechoka, mara amezeheka. Kwa kweli
hiyo laana baba, utaiponea wapi? Maana huyo mwanamke anapolia mbele za Mungu, Mungu anamsikia. Mungu anamsikia. Na wengine wanaume walioa wake zao wakiwa hawana kitu kabisa. Wakiwa hawana kitu kabisa. Lakini huyo mwanamke akajitoa muhanga kumsaidia mume wake. Ila baada ya kuinuliwa, anamfukuza. Mwanamume, Mungu anakuona. Mungu anakuona. Na wengine nyie mmetoka makambini, wengine mmetoka katika makambi ya wakimbizi Afrika. Huko makambini wake zenu wamewavumilia sana. Huko makambini wake zenu wameuza kwenye yale matope, vumbi, funza, wanawake wamewavumilia. Mungu akawasaidia, mmefika Ulaya. Wengine mmeenda si Marekani, Australia na kwingineko huko. Mungu akasaidia, mambo yakaenda vizuri. Mambo yakabadilika kwa njia nzuri. Mkawa na maisha mazuri. Lakini cha kushangaza, malipo ya wake zenu imekuwa ni kukusanya mapato ya familia na kwenda kudanganya wasichana Afrika. Mnawaacha wake zenu wakiwa na bills nyingi za kulipa peke yao. Mnawaacha wake zenu na fakture nyingi za kulipa peke yao. Na huku watoto wakiwa hata matumizi hawana. Mnakwenda Afrika, mnaharibu hela kwa anasa. Na ukirudi sasa nyumbani, hapo ndo kweli Mungu anawahurumia sana. Mkirudi nyumbani mnataka mke anyenyekee. Yaani baada ya kwenda kuharibu hele familia, umerudi unataka mke akupokee vizuri, kwa shangwe, kwa furaha, na huku umemwacha katika mateso, mateso makali. Umerudi mke anyenyekee, afurahi. Na hapo hapo tena umerudi kuchukua hela zingine ambazo mke kakimbia kimbia kufanya kazi, unataka uzichukue na zenyewe tena urudi na Afrika kuendelea na anasa. Jamani, Wagalatia na mstari ule wa saba nasema ya kwamba msidanganyike, Mungu hazihakiwi. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Unamwacha mkeo katika mateso, katika kilio. Hajui wanao takula nini ingawa anaishi Ulaya. Hajui nyumba atalipaje. Wewe umeenda kustarehe na wasichana wadogo wadogo Afrika. Hebu nikuulize mwanaume. Hivi unapoenda kucheza huku Afrika na kwingineko, sio Afrika tu peke yake. Kuwaga tu mnaendaga sehemu mbalimbali tu ili mradi mkate mkale maisha. Hivi mkienda kule kula maisha,
na hao mabinti, huwa kweli mnawaza kwamba na nyinyi na watoto? Ewe baba, unapomtesa mke wako, unapompa huo huzuni mke wako mpaka wengine wanawake wameumwa, halafu mnawaita vichaa, si ndio? Hivi ewe baba, huwa kweli unajiuliza kwamba na wewe ni mzazi? Na wewe una watoto? Kwa sababu jinsi unamliza huyo mwanamke ambaye ni mtoto wa mwingine, hata kama baba na mama hawaishi tena, lakini amewahi kuwa mtoto wa mtu, je, hivi kweli huwa unajipa swali kwamba na wewe ni mzazi na wewe una watoto? Kumbuka, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ni maandiko yanasema hivyo. Ukipanda uharibifu, utavuna uharibifu. Maana apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu. Apandaye uharibifu, atavuna uharibifu. Mungu atuhurumie sana. Mungu ahurumie sana wababa wa namna hiyo, na awafungue macho kuona yale ambao wanayatenda. Maana wanawake wamelia sana, wanawake wamelia sana, na Mungu anasikia. Hata kama leo Mungu anawaachia mnafanya mtakayo na kuwaonea wanawake, lakini Mungu anawaona. Mungu hajasahau wanawake. Wanawake wamelia sana, na hata katika ndoa za wanawake wa Kristo wanawake wanalia, na wengine wanaume mnaruhusu mama zenu watese wake zenu, na mpo na mnaona. Maandiko yanasema ya kwamba ndoa iheshimiwe na watu wote, hata mama mkwe pia naye pia aheshimu ndoa ya mwanaye. Mama ana nafasi katika familia, ni mzazi. Kwa hiyo nafasi yake ipo pale pale kama mama. Lakini ikifika katika wakati wa ndoa, mama ni mshauri, sio muamuzi. Mwanaume, jifunze kutenganisha kati ya mshauri na muamuzi. Mama sio muamuzi katika ndoa yako, lakini mama ni mshauri, awashauri nyie wawili kama watoto wake. Kwa hiyo mwanaume, jifunze kumpa mke wako nafasi yake kama mama mwenye nyumba. Mwanamke ni kitu chema. Mwanamke ni kitu chema. Majumba, magari, mali za kila aina utapewa na wazazi, au utafanya kazi mwenyewe vipate. Lakini kupata mke mwema, anayemhofu Mungu, anayemheshimu Mungu, huyo mwanamke hakika ni Mungu pekee amtoae. Kwa hiyo kama Mungu amekujalia mke wa namna hiyo, mtunze. Mtunze, acha kumpa mateso, acha kumpa huzuni, acha kumlipa mabaya wakati yeye anakutendea mazuri. Kumbuka, Mungu hadhihakiwi. Mungu hadhihakiwi. Unayopanda ndio utakachovuna. Alivyojitoa kwa kanisa lake, tabia na upendo wake Yesu kwa kanisa anatufundisha tuwe kama yeye. Yesu ni kielelezo safi kwa ndoa, alivyojitoa
kwa kanisa lake. Tabia na upendo wake Yesu kwa kanisa anatufundisha tuwe kama yeye.